Sasa tuzamie masuala mengine, na kama njia mojawapo ya kuimarisha elimu katika kaunti hiyo, serikali imetangaza kwamba itabuni kamati itakayofuatilia utendaji na ufaulu wa wanafunzi wote wanaofadhiliwa na CDF. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kutoa shilingi milioni 58 kwa wanafunzi 4000 katika eneo bunge la Keyo Kaskazini, mwakilishi wa wadi hiyo Adams Kipsenai alisema kuwa kamati itakayobuniwa ya kufuatilia utendaji wa wanafunzi wanaofadhiliwa na fedha za CDF. Aidha, Kipsenai aliwahimiza wanafunzi hao kutia bidii, kwani serikali imegharamika mno na kufadhili elimu. Kuwa na kamati ya kuangalia pia performance. Hakuna haja ya mwanafunzi kupewa pesa na anazembea pia darasani. Kwa hivyo we will have a task force ama kamati ya kuangalia performance. Ndiposa wazazi wakivet wanafunzi wao kule mashinani, pia ikuwe ni performance based bursaries. Ukitia bidii zaidi, unapata pesa kwa njia urahisi. So that government in the long run ipate ile tumesema mara mingi kwamba value for money. Wengi wamechallenge CDF, lakini wakija ground waone ile kazi ambayo kazi ambayo CDF inafanya, watapatwa na mashangao sana. Wale wanafunzi wanaenda kubenefit kwa hii pesa ni almost 4,000 students kutoka constituency hii. Na tuko na constituency 290. Kwa hivyo inamaanisha kwamba wanafunzi wetu wengi katika taifa la Kenya wanaendelea kwa masomo yao bila shida yoyote, na hiyo ndio tunataka kama taifa. It is said that an every active and a focused nation is the one that invests in education. And that is why we are here to do this, and also to encourage our students wa TBT katika masomo yao, so that isiwe tu tunapeana pesa na hakuna value for money.